katika hii dunia yatakofahamu kwamba kazi ya hivi vidole vyako si kuumba umba matonge ya ugali peke yake. Unaweza kuvifundisha hivi vidole vyako kupiga kinanda. Kisha ukatumia pesa utakazopata kutokana na kupiga kinanda kununua ugali mwingi sana ambao utatengeza hayo matonge kwa upaupa hayo matonge ya ugali. Sawa. Hili yangu Mungu kaniupa na bahati, sasa kwa nini nivi haki nitakufuru? Wapo wengi walofuni kwa chini ya ardhi, ya dunia wanatamani hawakuhuru. Nitamaliza tezi kuwasifu. Usikose kuwa nasi kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, katika Citizen TV upate Sultana. Mimi ni mkeo, si mtumwa wala robot. Mimi nimekuwa nafuatilia kipindi cha Sultana kwa muda sana, hata vile ilianza mpaka sasa hivi nimefika. Na nikakuwa natamani sana ingekuwa mimi ni mmoja wao. Maanake nakumbuka kuna wakati niliona pale hivyo kuna mbuzi ilifunguliwa, na huyo mbuzi wewe ndio ulijaribu kuichukua hiyo mbuzi, ukaambiwa uipeleke mahali, na hiyo mbuzi sijui ilienda kwaje kama ile. Zamani hiyo. Sasa hiyo ni zamani, lakini hivi sasa unakumbuka nini? Nataka umtafute salama mpaka ujue anakoishi. Ziara uliyofanya kwenda kwa meja imetia msumari moto kwenye kidonda. Sote tunajua kuwa haukujaliwa mtoto bisalama. Alafu nakwambia amemfanana mamake kabisa. Huyo ni mwanangu mjua. Na hawa ni wazazi wangu. Ama kweli nyoko mzaa nyoka. Hivi sasa nakumbuka kuna hapo kwa nyuma niliona kulikuwa na kikao. Na hiyo kikao kukakuwa kuna mzee mmoja, nilipokuwa nikiangalia kuna mzee mmoja hapo hivyo ambaye alikuwa na anaongea sana wangu ni muoze msichana aliyekosa hadhi. Naitwa Sultana. Sultana, whatever her name is. Mbona atanifanyia hivi? Lakini ama kwa kuwa mimi ni kipofu, Dida ndiye anamfaa kijana wako JJ. Eti nini? Kuna yule mfanyakazi pale kwa bomba ulikuja ukaleta mzozo mzozo. Sasa sijui mzozo ilienda ikafika wapi. Nataka umtafute salama mpaka ujue anakoishi. Na nani na Sultana mwenyewe huyo msichana umemwangalia vizuri? Nilimuona sijui, na niulize huyo msichana ni kipofu? Ni kipofu, si ndio ni kipofu. Ni kipofu. Alizaliwa kipofu . Ta Sultana. Sultana. Na yule kijana mwenye alikuwa anampenda huyo Sultana. Kuna vijana watatu pale, unajua hiyo, kuna kaka, kuna yule Dr. Kokali. Sasa yule Dr. Kokali ndio yule alichomega na Sasa niulize, manake alikuwa anampenda Sultana. Anampenda paka sasa. Je, walioana ama bado? Bado. Wewe uliona wapi harusi? Sijaona. Na ningependa kuuliza, manake nimependa sana vile una acting mimi na nini. Kama mimi kama mvuvi na kama mimi kama kijana, ninge
Unaweza nishawishi vipi mimi pia nikakuwa na tabia kama zako? Manake minendo zako za kwatu ni nzuri sana mpaka nimependa. Unatakiwa kwanza uwe na makini, alafu ufikirie, usijiropokee ropokee ovyo. Ufikirie maneno ya kuzungumza, maneno ya busara, maneno ambayo yatawajenga wenzako, na uwe miongoni mwa watu wema. Watu wema ni wale ambao uhurumiana, kusaidiana, kuombeana kwa Mola akubalie maombi yao, toba zao, yani hao ndio watu wazuri. Watu wazuri ni wale watu ambao wanakatazana mabaya, wanakatazana mabaya na kuhimizana wafanye mambo mazuri peke yake. Hao ndio watu wema.